Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sote twajua kwa kufunga ina faida nyingi sana. Leo nataka kuzizungumzia faida za kufunga kisayansi. Mnyama ama mtoto akiwa mgonjwa, kitu cha kwanza atakofanya ni kuacha kula. Kwa nini huwa anawacha kula? Kwa sababu kama mwili hauna chakula, mwili unapata kupumzika na zile sumu mwilini zinatoka. Kwa hivyo tastaja zile faida zake, tajaribu kuzigawanya kwa zile faida za digestive system, faida za immune system, ino system ya kupigana na migonjwa, faida ya cardiovascular system, migonjwa ya moyo, na faida za kipsychology. Zile digestive system, hizi system ya matumbo mwilini, imeonekana kwa mtu akifunga, sasa ile digestive system inapumzika. Sasa ina focus kujitengeza, kuripea kama matumbo yalikuwa yameumia ama kitu chochote, ile ina saumu inaanza kusaidia. Chakula ama uchafu wowote uliokuwa kwenye ile colon, pia mtu akifunga inaanza kulainika na kutoka. Na siku mbili baada ya kufunga, mwili unapata signal kwa sasa chakula hakiji kutoka nje, lazima sasa ujitafute mwenyewe kutoka ndani. Ndiyo kuna kitu kwenye maini na joints inaitwa glycogen. Hizi ni kama store za energy. Mwili kufanya kazi lazima kuwe na energy. Sasa hizi glycogen zinafanya mwili sasa badili ya kupata ile chakula na energy kutoka nje, inaanza kuanza kula kwa ndani, mafuta, cholesterol, vile vitu kama hivyo, ili mwili kupata energy. Sasa kama mwili unaanza kula cholesterol, faida yake cholesterol inaanza kushuka, yale mafuta yanaanza kupungua mwilini, ambayo inasaidia katika kukonda na katika migonjwa tofauti. Sasa katika immune system, imeonekana kwa ukifunga, mwili wenyewe unaanza kuproduce hizi cells zinaitwa killer cells. Killer cells hizi ni cells katika mwili ambazo kazi yake zinakwenda kutafuta zile cells za migonjwa, kama cells za cancer ama zile cells zozote migonjwa, zikaanza kuzitoa mwilini, kuziua ama nini. Na pia mtu akifunga ile zile cancer cells za migonjwa kama ya cancer, lazima zipate chakula ndio zigrow, ndio zinaanza kwenye. Lakini sasa mtu akifunga, huwa unazistarve zile cells za cancer, zinakufa. Kwa hivyo zinasaidia katika hizo migonjwa kama hayo. Na pia mwilini kuna metabolic rate. Ino metabolic rate ni mwili ile rate ya chakula ama maji kukitumia mwili kuitumia kile chakula, kukigeuza, kukaifanya kama energy, kuitumia kile chakula chote. Sasa kila tukiendelea kula na miaka yakiendelea, ile metabolic rate inapungua. Sasa lakini ukifunga, imeonekana inafanya ile metabolic rate inaongezeka. Sasa na ile metabolic rate ikiongezeka haraka, ile chakula kinaingia kinatoka. Hata kama chakula kinaingia kinatoka, kinaingia hakiketi mwilini sana. Na katika faida za cardiovascular, mambo ya moyo, tulikuwa tumezungumza kuhusu ino mwili kula hizi cholesterol, kutumia zile cholesterol na mafuta. Hizo zote zinasaidia katika migonjwa ya moyo. Pia kufunga inateremsha pressure ya mwili, inateremsha. Na
inasaidia pia kwa watu wa sukari kwa sababu ile blood sugar, kiwango cha sukari kwenye mwili pia kinashuka. Na insulin resistance. Insulin resistance ni zile cells kwenye mwili hazifanyi kazi vizuri zikipata insulin. Dodona twengine anagonjwa sukari paka tumie dawa tatu, dawa ina nne, ndio sukari yao inakuwa controlled. Sasa kwa hivyo kufunga inasaidia pia hizi mambo ya insulin resistance. Na kufunga pia imeonekana inasaidia katika migonjwa mengine kwa sababu kufunga inasababisha low level stress, inaleta stress mwilini, lakini ni ile stress low kidogo, si ile stress mbaya. Ile stress ndogo ni kama stress ya mazoezi, mwili unapata stress lakini si mbaya. Kwa hiyo ukipata stress kwenye yale hizi walls za moyo inasaidia ile moyo kama ina migonjwa inasaidia kwa sababu zile low levels. Pia kwa hivyo imeonekana kufunga inasaidia katika migonjwa ya moyo, migonjwa ya arthritis, migonjwa ya pumu na migonjwa mengine. Sasa katika hizi faida general psychology za kisaikolojia, kufunga imeonekana kuna system mwilini inaitwa endomorphine system. Hino ni system ambayo inasaidia maumivu kupungua na mtu kusikia raha. Sasa kwenye hizi kuna kufunga inafanya mwili unatoa hizi zinaitwa endorphins. Endorphins ndo zinasaidia hizi mtu unasikia raha. Kwa hivyo ukifunga alhamdulillah utajiona baada wakati una raha, unaona energy, nguvu zako zinazidi, memory na concentration inaongezeka. Na kitu chengine vitu hino endorphins kila sikiwa produce, kama mtu unasikia raha kila wakati inasaidia kwenye migonjwa kama depression. Watu kwenye ugonjwa depression pia kufunga inasaidia kwa sababu ya hino hizi endorphins. Na pia utaona hata kama umefungua hata kwa sababu ya kisasawa baadaye unajuta kwa nini mimi nimefungua, yote ni kwa sababu ya hizi endorphins. Na sote alhamdulillah karibu na sikukuu sote twajiona tuna raha. Hiyo raha imetoka wapi? Pia inasemekana pia hizi endorphins zinachangia. Binadamu kwa ufupi, katika history ya binadamu wote wanajua kama kufunga ina faida. Lakini sasa wengine watazi kama wazungu watataka kufunga lakini kwa terms zao. Kama nitapakisa nilipokuwa university, siku moja kuna mwalimu ni communist mmoja akiniambia, wewe kwani unapoteza wakati wako kufunga? Kaambia kufunga ni healthy. Kaambia kweli ni healthy. Sisi binadamu kila siku tunafunga. Wanasema ile kwa kulala pia ni kufunga. Na kwa sababu asubuhi, na kama huniamini kulala ni kufunga, kwa nini chakula cha asubuhi kinaitwa breakfast? Alhamdulillah tumeona faida nyingi za kufunga na kando faida za ambazo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa siku ya kiyama. Okay. Maswali, kama kuna swali lolote. Ile ni mambo nafikiri ya kutoa gesi, zile ni za kusaidia gesi. Kweli. Exercise, kucheka, zote hizo.